Ringia. Si muende. Ndio kumwendea wasichana wenyewe ni kujiangusha. Wewe acha. Kama umependa mtu unaenda. Hapana. Ndio mtu ba, naambie mtu am fall in love. I'm want you. Can you? So, nikukrashia. Nataka kujua yeye. Akitaka kunijua huo, mwambie asome CV atajua story yangu hapo hivyo. Hivi ndio kujua. Si mbona bado anataka kunijua? Mwambie aende apitie CV. Unaenda mpaka wapi? Po hapo Riverside. Bumba ya. Kuna jolo kali. Oui. Manze kutulia tu manze online. Sasa unacheki aje? Mchekiwe dem. Dem gani ya? Uyo. Awa nime mcheki bro. Sama amekudrinkia mbaya. Hata amedrinkia? Yeah. Sasa mepeke yake? Sange saba peke yake? Sumejua ati anaogopa bana. Anaogopa nini? Kitu kwangia wanawake bana. Sikuizi kama mtu ametenda netenda. So? Mekukrashia. Nataka kujua yani. Andai kunijua? Sange kuja nijue tu pole peke yake lakini. Mwanaume ni chance bana watu wengine wanaona mimi natembea na yeye andaye kunijua tu peke yake. Imagine man. Bro manzee unaona mimi msaki tafu nijua eh. Natembea ngana nini na kuanga na CV eh. Mimi niko na CV so akitaka kunijua huo mwambie asome CV atajua story yangu hapo hivyo. Hivi ndio kujua si mbona bado anataka kunijua eh. Mwambie aende apitie CV atanijua ala. Ati ndio CV yake. Ati kisome hiyo utajua. Bye. Kule mimi ni ashara na nika watu kazi. Maybe kuna contacts zake hapo tu. Kama CV na maanisha aje hiyo CV yake. Fanya hivi. Chukua hii CV. Dori kodo kuyeni mo. Ibola